Ah, we are back. Hilo jina linabadilisha kila kitu. Wimbo wake Lady B. Na ndio tuko na yeye siku ya leo ndani ya nyumba. Hapa ni Champions TV, endelea kuwasiliana pamoja nasi 0706100100. Pia unaweza tutembelea kwa Facebook page na utatafuta tu Champions TV Kenya na uweze kuandika ujumbe wako mfupi pale na tutaweza kusoma na kuupata vile vile. Na tunaona wengi wameweza kuandika hata kwa Facebook page, wengine wanaomba kazi, wengine wanatoa maoni yao na tunashukuru sana. Pia kwenye Twitter tunapatikana Champions TV Kenya hashtag. Kwa hivyo unaweza tuandikia pia message pale na tutaweza kuisample na kuweza kukujulia hali. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale anaendelea kukaa mitamboni. Tunaona Solomon akiwa pale Mountain of Peace 1-3. Tunaona Mike akiwa pale Dodoma. Watu wa Dodoma tunashukuru sana. Hata wewe sana naona uko mitamboni na tunashukuru sana kwa vile mnaendelea na kututazama. Pia Kawangwale tunaona Ann pamoja na Phyllis wakiwa pale kunaitwa waje. Kunaitwa Waidhaka, mkiwa pale Waidhaka nasema mko ndani ya mitambo. Mweze kubarikiwa sana na kuendelea kutazama Shabik Show on Champions TV. Lady B, sasa tungetaka kujua ulikuja kuokoka namna gani na mambo ya vipaji ulianza wapi? First of all, asante kwa kuniuliza. Nilianza uimbaji early 90s, yeah, kama kutoka 1995. Na inaonekana hauna miaka mingi ama nikukula vizuri. Mdogo, nilianza nikiwa mdogo pia. Na ulikuwa mdogo kimiaka. Nilianza nikiwa, sahi nimekuwa kuwa, na shukuru Mungu, lakini nilianza nikiwa mdogo. Na nilianza na music ya secular music, so nilianza na hiyo pande for a long time. Because nikiangalia hata kuna imbo nasikia mnaonekana na nini, sijui kama ni kweli ama ni watu wanasema. Sio, hiyo ilikuwa group yangu. Okay. Ilikuwa so, na nini na nani? Na kina Frasha, na kina Gabu, kina Bonai, na wengine tu. Okay. Lakini hata saa hii mnasalimia nanga. Lazima. Okay. Unajua, lazima unawakumbuka pia. Okay. Wasalimia kwa mkono na pia kwa maombi pia. Okay. Ili sisi wote wakati Yesu atarudi sisi wote tumlaki tukiwa wote kwa imani moja. Amen. Unajua. Mm-hmm. So early 90s nilianza ku secular music, but nashukuru Mungu sana kwa neema, kwa sababu aliniona tu akaniokoa. Siwezi sema ati ilikuwa ni nini ilifanyika, sababu sometimes watu wanafikiria gati ulipata shida, unakuwa sijui ulikuwa mgonjwa, ulikuwa umeishiwa ndio maana ukaokoka. Hapana. Nilikuja kugundua kwamba kuokoka ni lifestyle. Hiyo ndio maisha ambayo Mungu anataka tuishi. Alitaka tuweze kumjua, na ndio maana alituma mwanake Yesu Kristo ili tuweze kumjua kupitia Yesu Kristo na tuweze kuishi kwa maisha ile ambayo yeye mwenyewe alitutamania, tamanio lake, mpangilio yake kulingana jinsi alitaka sisi tuishi. Na kwa sababu wanadamu sio kwamba tunatafuta njia zetu, tunapoteza zile njia. Wakati neema inakupata tu ukifungua moyo wako, anakuchukua na kuokoa na anakuongoza. Amen. Nini likuvuta kwanza kuanzia kwa zile nyimbo za secular? Ilikuwa ni nini kulifanyika? Unajua mimi nilikuwa naimba tu. So mali ilikuwa tunaimba kama kipawa, ilikuwa tu yani, talent. Not even talent, just like a show tu. Yaani nilipenda tu kuimba, na nilipopata watu ambao tunaweza ongozana kwa mambo ya muziki, ile club nilikuwa naenda, nikapata pia wako na band, wako na access ya music, wanaweza nisaidia, tunaweza enda club, tunaweza enda nje, tunaweza, you understand, music inakuwa na show fulani, inakuwa unajua unajisikia star fulani, yani there's something with music. So si ati nilianza music kwa sababu ati ni talent, because before watu wako wanajua hata talent ni nini. Because kama tungekuwa tunajua hiyo time what the meaning of talent ingekuwa between you, na tungetumia the right channel. But unajua tuliingia kama show. But at the same time nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu anarejesha. So me 2012 January niliokoka. Ni nini haswa ulisikia, kwa sababu ila maisha nayo inaonekana ikiwa tamu sana na ikiwa mzuri, nini kulifanyika nini? Hiyo maisha inakuwaga ni balaa. Yeah, so rafiki yangu alikuwa alinialikaga kesha kanisa yao iko pale town. Ilikuwa kesha ya 2011.
kurukisha mwaka. Na hiyo wakati kanisa yao mtu yoyote alikuwa anapewa nafasi ya kuimba. So kama uko na music unaweza imba, wewe unaweza pewa nafasi ya kuimba. So ule rafiki yangu aliandikisha jina langu. Na tukaagi na yeye sana, lakini aliniambia kitu moja ikanitisha sana. Akaniambia wewe, nilikuwa na album nilikuwa natoa next year. Akaniambia wewe, na hiyo muziki unaimbaga, unafikiri nani alikupatia hiyo sauti? Si ni Mungu? Na kwa nini utakumuimbia leo kanisani? Niamuza naimba nini? Mimi mwenyewe mtu wa dunia nitaimba nini? Akaniambia wewe fikiria tu wimbo yote uimbe. Nimeshakuandika jina yako. Huyo rafiki yangu aliniambia hivyo. Na Mungu alinipatia tu neema tu. Nikapata nafasi nikaimba. Na uliimba wimbo gani? Wimbo Angela Chibalonza. Okay. Hey, inasema Yahweh. Yeah. Mhm. Inakuwa ni nyimbo ya Lingala, anasema ile mambo yote umenifanyia nasema asante. Okay. Lakini ni na Lingala. Mm-hmm. So nikaimba huo wimbo. Wakati nilikuwa naimba, apostle ambaye alikuwa amekuja wakati huo kupeana neno ya 2012 aliita jina yangu. Akasema ule msichana aliimba hapa hivi. Wakatafuta jina yake, ule Lady B. Mimi nilikuwa tu hapo. Ah, wewe utakuwa hivi na hivi na hivi, utakuwa utaenda mataifa, unakumbuka mimi niko na ile wimbo yangu ya circular ile album. Unaonaje mimi sijui kusema amen. Ah, nimwambia buda hapo, umegonga buda hapo, umeweza. Kasikia sasa ni hiyo ya dunia anasema utaenda naye. Yaani hiyo mwaka watu watasherehekea. Eh, hey, itakuwa tu nikupepea. You know. Hivi hata karibu gote pastor waambia hapo uko juu. Umeweza buda. But naona ndio Biblia inasema ni mipango ya Mungu, si ya mwanadamu kabisa. Mimi mawazo yangu ilikuwa imeenda kabisa. Nilikuwa na hiyo mwaka mwingine, ni kuchafua. Si pastor amesema? Eh? Na mimi sijaambiwa na mtu hivyo maisha yangu yote. Kwanza kanisani ati wewe utakuwa hivi, utakuwa mwanamuziki mnoma, utaimba kwa mataifa, utafanya. You understand? Sasa ukasikia kweli mapenya sasa. Kweli kabisa Mungu amenena yani. Na nikwambia hiyo wiki sasa kuingia the first week of January. Na huko sikuokoka, mimi nilimaliza story na nikaenda home nikiona psych sana. Okay. Sikuokoka hiyo siku. Sasa hiyo wiki ya hiyo wiki sasa. Bibi yake apostle hakulala. Roho alimsumbua, tafuta ule msichana. Sasa kanisa ikaanza kutafuta ule msichana. Ni nani ule msichana? Hakuna mtu ananijua, mimi si mtu wa kanisa. Hii ndio siku nimeenda kanisa peke yake. Na ni imagine the first Sunday, first time nimeenda kanisa na nimevuka mwaka nikiwa sober. Sababu ndio mimi nilikuwa napenda kulewa sana. Na unavuta mpaka bani. Ah, nilikuwa naivuta mpaka inanivuta. Tulikuwa navutana deadly. Kila kitu. Yaani hata Bob Marley angeamuka angekufa kwa sababu alijua hapa champion ni amekuja. So, hiyo time wakanitafuta, alafu ule rafiki yangu alinipeleka. Bwana yake alikuwa anafanya kwa choir, anaimba kwa choir, kwa praise and worship team. So alisikia wakitafuta ule msichana aliimba. Ndio akaambia mke wake, akamwambia, "Ah, kanisa by the way unajua wanatafuta Lady B." "Ah, kweli yeye wanamtafuta? Nini imefanyika?" Akamwambia, "Hapana pastor, nataka kuongea naye." Rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, "Eh, unajua by the way pastor anataka kukuona." "Eh, pastor. Mimi mwenyewe ghostbuster mto usiku na pastor tunaambiana nini unajua?" Anaona ni kitu iko bali sana. Ai, my friend, pastor, mie. Kodi nilifanya makosa, nilimba, nilikosea wapi? Akaniambia, "Hapana, anataka tu kuongea na wewe." Nikamwambia, "Okay. Basi mpatie namba yangu." Wakampatia namba ya simu, so tuka communicate na pastor. From there, akanipatia date. Tulipo kutana na pastor, aliniambia that si anataka kuniona. Akanipeleka kwa mama. Mama aliniona. Na nikuambia vile nilimuona. Mimi sijai sikia sauti ya I don't know about the Holy Spirit. Sikuwa najua anything about God. Sijui kitu yoyote. Mimi najua tu God yuko. Kama vile watu wengine wanajua tu Mungu yuko. The same. Na kama mimi naishi mpaka leo na amenibariki na napataga mashow na napata hivi, ni kumaanisha pia ananipenda. Hivyo ndo nilikuwa najua. But Mungu alitumia huyu mama. Yaani alimtumia vile sijawaisikia. Sijawaisikia that kind of voice. Sijawaisikia that kind of conviction. Sijawaisikia. Yeye pia alikuwa mwanamuziki wa dunia Kongo. Walikuwa naimbaga na kina Billy Abel, nani. So Mungu alitumia the same person kama mimi. Akaniletea mapicha, akanionyesha hii ndio hivi nilikuwa, hivi nilikuwa. Ona leo vile hivi, yani akanionyesha exactly ni kama mimi kopi yangu. Ni kama kio Mungu aliniletea tu nijiangalie. Aliponiambia akaniuliza, "Na unaweza kubali kupokea Yesu leo?" Hai.
sikuwa na amini yani. Lakini sikuwa na option. Ukawa. Nikamwambia tu. Kwanza nikamwambia, mimi unajua mimi navuta bangi, mimi nafanya hivi, niko na machali zangu, niko na nini, niko na kila kitu yangu, mimi unajua tena, unajua maisha tena. Akaniambia usijali. Biblia inasema kwamba onja ujue kwamba Mungu ni mwema. Yeye mwenyewe ambaye atakuokoa, atakusaidia. Amen. So nikamwambia ndio. Akaniambia uko tayari kuokoka, nikamwambia ndio. Akakoka hapo. Hapo hapo akaniombea nikaokoka. Asante sana mtazamaji wetu, naendelea kutazama The Shabik Show on Champions TV Kenya. Na unaweza endelea kuwasiliana pamoja nasi, namba ya simu ni 0706 100 100. Pia unaweza tutembelea kwa Facebook page Champions TV Kenya na uache ujumbe wako mfupi pale. Mimi ni wako Kenya Wairato. Siku ya leo tuko na Lady B. Na sijui tafanya nini, maana muda wetu umeweza kuyoyoma na tumesikia kweli ana testimony. Na Mungu hakuna mtu hawezi badilisha. Sasa kwa sababu ya wakati, Lady B, katika Shabik Show huwa tunasema uncovering your genesis. Na tungetaka tujue Mungu amekutoa bali hivyo, amekuokoka. Na nafikiri Mungu atapatia wakati mwingine ndio tujue baada ya kuokoka maisha imekuwa namna gani. Tungetaka tujue wewe ni mzaliwa wa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Nairobi. Nairobi ndio kwenu? Nairobi, Kenya. Okay. Mzaliwa pa Pumwani. Pumwani maternity ya Maria. Sio ni area tu. Kama mzaliwa Pumwani maternity ni maternity area. Anyway, nimezaliwa Nairobi kwa familia ya Mr. and Mrs. Mugo. Sawa sawa, tunashukuru sana mtazamaji wetu. Tumebakisha kusikia huu wimbo na ndio tutamalizia nao hii kipindi. Umeinuliwa. Uliutunga mwaka gani? Hii ni wimbo mpya sana. Hata situngagi wimbo, by the way. Okay. Mupewa. So sinaga utunzi wote, sina ujuzi wote wa utungaji. Okay. Mungu anani, yani the Holy Spirit ananipatiaga tu. So alinipatia wimbo ni very new. Imetoka by the way, nilitoa siku ya birthday yangu, October 31st, just the other month. Ndio niliachilia. Nikasema umeinuliwa. Umeinuliwa. Na tutapata video yake. Iko tayari video. Iko tayari, kila kitu iko tayari. Sawa sawa, tunashukuru. Kwa hivyo si utuambie umeinuliwa. Haswa ulisikia nini? Unajua wimbo wenye unaongea kuhusu ukuu wa Mungu. Unajua Mungu ana two faces. Kuna ukuu wa Mungu kwa mazuri na kuna ukuu wa Mungu pia kwa mabaya. Ukiangalia Sara alipata mtoto. Ukiangalia Elijah alilishwa na kunguru. Ukiangalia bahari ya Shamu ilipasuliwa ikapatikana njia pale, si ndio? Na ukiangalia pande nyingine bado Mungu alifanya Nebuchadnezzar ambaye alikuwa ni king aende kule manyasi, si ndio? Goliath ambaye alikuwa ni big boss, big man, huge, ambaye angemaliza kila mtu alikuwa anamuogopa. Jiwe moja tu chini alikufa, si ndio? Ukiangalia hata Herode ambaye alikuwa ni king, Biblia inasema kwamba funza zilimkula. Umeona? So kwa watu wote ni watu ambao walikuwa ni watu wana nguvu sana. Ni ma kings, they were so powerful. But now the power of God, hakuna mwenye ambaye anaweza kucontent na power yake. Hakuna mtu anaweza kupigana na ama kupingana na nguvu zake. Iwe ni kwa magonjwa, iwe ni kwa njia yoyote ile, hakuna yeyote ambaye anaweza simama kwenye nguvu za Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tunamuinua yeye ambaye ameinuliwa. Ameinuliwa si kwa sababu Lady Biblia inasema ameinuliwa. Ameinuliwa kwa sababu yeye mwenyewe ameinuliwa. Amen. So hiyo wimbo wangu hiyo ni bamba mbaya sana. Nikisikiza hayo nasema umeinuliwa. Anakuwa na nguvu zaidi. Sasa haya mtazamaji wetu. So ukiwa hapo nashukuru sana, nashukuru pia kwa support. Nashukuru pia kwa kututazama leo kwenye kipindi cha Shabik hapa Champions TV. Na muendelee ku watch na najua ushuhuda utabariki wengi. Na ukiwa hapo na hujaokoka, hujamjua Yesu, ni time yako ya kuokoka. Ujue kwamba hakuna njia nyingine. Yesu tu ndio njia, kweli na uzima. Na mtu haji kwa Baba ila tu ni kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Na kama wewe ni Mkristo pia, endelea kushuhudia kwa wengine na wengine na wengine kuhusu Yesu. Waonje wajue kwamba Yesu ni mwema. Bwana awabariki. Asante sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kutazama Champions TV. Mimi sina la ziada wala kusema kwa heri. Si uwe na usiku mzuri. Asante sana. Asante sana. Goodbye. Have a good night.